Aha, unatafuta nini kwa msichana? Kwa msichana, moja. Natafuta mwanamke ambaye yupoje. Mimi sitojali umbo. Hiyo moja. Mm. Pili, rangi yake ama nini? Tatu, mwanamke ambacho kinafaa sana kwa mwanamke ni tabia. Sawa? Mm-hmm. Mimi ndipo kama una tabia au ina tabia yako fresh na nibamba. Mimi sina shughuli nini, sina issue na wewe. Mimi hapo tabia ni nini? Hebu expound on that. Tabia. Mm-hmm. Namaanisha discipline ama behavior. Discipline in what sense? Tunataka nirudi. Onio peke yake. Tabia na discipline peke yake uko sawa nayo? Si ndio? Kwa mwanamke? Mimi sitojali rangi au kitu gani. Si mimi nakwambia kwamba ati mwanamke bora tabia, si ndio? Sura hiyo itakuja baadaye, sura itakuja baadaye. Itakuja baadaye. Si ndio? Okay. Sawa sawa. Una answer hizi? Unafanya kazi inakupatia pesa ama? Since uko in fashion designing. Unavyoniona hivi ama unavyoonekana mimi? Unakaja, una kulingana mimi unavyoniona. Ati unakaja? Si uko hivyo venye uko? Ndivyo vile nilivyo. Ni sawa, okay, kwa namaanishaje? Mimi hupokea hela zangu kila mwezi. Na mimi hupokea hela zangu kila wiki. Na mimi hupokea hela zangu kwa siku. Sawa? Aya, okay, sawa sawa basi. Okay. So Tanzania, umeenda for how long? We mentioned about Tanzania. Hukuja Kenya tena. Mhm. Umelelewa huku ama umelelewa Kenya ukaenda tu Tanzania kwa sababu ya ku act? Afu unajua tezo ni na wewe. Afu unajua unaongea sana kama speaker wa bunge. Hilo ni tatizo. Hiyo sio tatizo. Ila sasa na kama nakuona kukumbusha. Ndio sasa uende taratibu juu maswali yako kwa sababu unaweza kusababisha nikajinyonge jamani. Sasa nakwambiaje? Mimi Mkenya kama wewe. Ila sasa mama ndo Mtanzania, baba ndo Mkenya. Sio manshaji. Nimekaa Tanzania kwa muda mrefu na nimeelewa pale. Kusoma nimesoma huko Kenya. Sawa? Afu nikuulize. Mbona unakaa umenuna? Sijanuna, nakusikiza tu. Haya, niulize swali lingine. Nakusikiza tu. Okay, mbona uko single by the way? Mimi kukuwa single sije nitakwambiaje. Sababu kumpata binti sasa hivi ambaye roho yako inampenda. Itakuwa ni vigumu tena sana. Endapo kama utakuwa unampata ule binti ambaye unampenda, lazima mkae, muongee, muelewane na hisia zenu nyinyi wote wawili zikuja kuiana zikiwa sawia. Hivyo basi mnaweza mkasonga mbele katika mahusiano yenu. Hujapata hiyo kwa hiyo past. Sorry? Hujapata hicho ambacho unasema unatafuta kwa binti in your past relationships? Hapana. Sasa naomba mimi nikuulize swali. Kwa sababu niuliza maswali mengi tangu tulipoanza mpaka sasa hivi. Hadi mwenye hadi chakula kinanishinda kukimaliza kwa sababu. Okay, ni sawa. Nikuulize. Wewe umeolewa au? Ala, sijaolewa. Hujaolewa? Ndio maana nimekuambia niko hapa hivi kutafuta. Nione kama nitapata definitely. Sasa nikuulize. Wewe kwa mwanaume ambaye unampenda, kwa mwanaume unampenda mwanaume aina gani? Well, napenda mwanaume ambaye ni mature. A composed guy for that matter. Mtu ambaye ako na akili, mtu ambaye anaweza venture into many things kuona anawasustain, anaweza kusustain pia. Mwanaume ambaye ni ambitious, mnaweza kuwa na yeye as in msaidiane kimaisha. Kulingana na mimi ama vile mimi ndio nilivyojieleza, kulingana nilivyokuwa nauliza maswali. Sasa ni kitu gani ambacho unaona kwangu ambacho kinakupendeza? Ama kitu gani unaweza fikiria zaidi ambacho unaona kwangu mimi kama kinakufurahisha kutoka kwangu mimi? Kunifurahisha? Okay. Uko na some kind of composure. Some kind of ongea, ongea tu, ongea. Okay. Sijui ni kwa nini. Sijui, that is my own personal whatever. Una seem too rude. Una wale watu rude in a polite way. Ati mimi kanga rude. Ati mimi ni rude. Rude in a polite way, yeah. Rude ya kumaanisha nini? Ya kurudi au rude gani? Rude kizungu. Sijui nasema nini na Kiswahili. Wewe ndio mwalimu usiniambie. Oh, rude. Eh. Aha, nishakuelewa. Sasa. Unajua mimi unanifurahisha.
Ah, ni vizuri kufurahia, endelea kufurahia basi. Uh-huh. Na kingine ninachokuambia kwamba ati wewe ni binti mrembo. Asante. Mm. Na wewe ni binti yule ambaye mfano naweza nikaongea kwamba ati ni kama ushafikia ile nyancha ya kuwa mwanamke na kuitwa mwanamke. Mhm. Tutasikizana. Na hapa bora tumtuseme ukweli. Sawa. Mm. Na yezi kwa kwamba tumungu kama mtu ni mkali ama vile anavyokuwa anaongea hapana. Yezi na kwaga ni hisia. So sema kwamba mtu kama amesema kwamba tena kupenda basi ndio hiyo. Mhm. Unasikia? Alafu mbona hauli? Ah, nitakula, endelea, endelea. Ah, endelea. Sasa. Mhm. Endapo nikikwambia kwamba eti mimi nipo tayari kuwa na wewe, utaendana pamoja na nali yangu na swali langu. Mhm. Mfano nikisema mimi nipo radhi kuwa na wewe. Mhm. Kwa sababu roho yangu yenyewe inasema kwamba nataka kuwa na wewe. Kulingana na hisia zangu zinavyoniambia. Mhm. Kwa hivyo wewe umeshafreshwa na mimi. Ndiyo. Mhm. Nini nimekufresha? Nilipoanza, nilianza kuongea nikiwa mkali. Kwa sababu nilitaka kusikia unaweza unataka kuhisi, unaweza ukafili aje. Mm-hmm. Lakini sasa hivi venye tumefikia hapa sasa hivi, kama nishaona kwamba ati wewe si yule mwanamke ambaye anaona wanawake wengine kwa sababu kuna yule ambaye mkishaongea hivi anaanza kukutusi moja kwa moja. Mimi anaanza hata kuongea maneno ya ajabu ajabu. Mm. Lakini kwa kwenu nimeona ni tofauti. So kwenu nakwambiaje? Mimi nipo radhi kuwa na wewe, labda wewe ndio sijui. Okay, hivyo vile ambavyo nimehandle situation nimefanya unini? Upendezwe na mimi. Okay, sawa basi.